Takutuma tena leo na shilingi milioni mbili ununulie wale watoto wote wale vitu yako, vitu yao ilichomeka nini, masanduku, nguo, nini, ndio watoto wetu warudi shuleni tuweze kusonga mbele pamoja. Mimi vile vile ndatafuta huyo bwana Kinywa ambaye ni mtu ambaye alitengeneza hiyo shule na anasaidia watoto wengi. Baada ya investigation kukamilika, tuone pia vile tunaweza kusaidia hiyo shule ndio iweze kutupatia nafasi ya kufundisha watoto wetu. We want every child kusoma. Baadaye mwaka huu December pia tumekubaliana ya kwamba tutaajiri walimu wengine 20,000 ya kufundisha watoto wetu katika taifa la Kenya. So tutazidi na kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza sisi wote tuweze kutembea barabara ya umoja. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sisi hawa wananchi, umesikia askofu walisimama mbele ya madhabahu wakatuombea, na walituombea tupate nafasi ya uongozi, na hiyo nafasi ya uongozi Mungu ametubarikia tumepata. Nafasi ambayo iko sasa yetu kama viongozi ni kujenga taifa letu, kupanga maendeleo ya barabara, ya maji, ya shule, ya elimu, ya mahospitali, ya ajira ya vijana wetu, mambo ya housing, mambo ya markets. Hiyo mipango yote hapa Nyeri tunajenga soko mpya 11. 4 tayari, moja karibu 90%, ingine inaendelea. Hapa Nyeri mpango yetu ni first 5,000 houses. Zingine ziko hapa, zingine ziko katika mpango yetu. So hiyo mpango yote. Maneno ya 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua. Lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027. Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi. Ama namna gani jameni? Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo nyingine? Si unapanga kwanza vile ya kufanyia kazi wananchi. Pange maji, tupange stima. Nikiongea hapa, PS wangu ya stima yako hapa, bwana Washira. Huyu bwana Washira nimewambia hapa Nyeri katika awamu ya kwanza ambaye program inaendelea saa hizi, nyumba 10,000 mpya tuweke stima. Kufikia December tutaongeza 1,575,000 ingine, nyumba zingine 10,000 kutokea Januari tukisonga mbele. Hivyo hivyo na mipango yale mengine yote. That is what we must, let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu, si utakwama hapa katikati? Tafadhali naomba viongozi, sisi wote ni jeshi moja, si ndio? So nawashukuru sana. Na ndugu zangu, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Sasa tumeambiwa ya kwamba sisi sasa wana AIPCA tuko tunajenga headquarters, si ndio? Mmesikia ile mpango imepangwa, nasemekana plot ni 10 million imelipwa milioni moja. Mimi nafikiri wengi wenu mlikuwa mnafikiri ati mimi ndio naambiwa. Hapana, ni nyinyi. So na unajua
kama nyinyi ni wasomi wa Biblia, inasema anabarikiwa mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. So kwa sababu sitaki tunyang'anyane baraka ya kutoa, mimi nitatoa kidogo.